Jamani, tumekuja kumtembelea bibi harusi. Mwajuma ameshakula mtaji? Mtaji sijala. Sema kwa sababu mahali anasumbua sana. Nilianza jana nikaambiwa anakuja leo. Mtaji unao shilingi ngapi sasa hivi? Una mtaji shilingi ngapi? Mbona kama unakula sana kuliko? Wewe Rashid, vipi harusi bwana, maandalizi? Mwenyekiti, umejiandaje harusi sasa? Harusi tumeipokea. Tupo kwenye kazi maandalizi. Kijiji mmejiandaje sasa wakisha harusi inaenda vizuri? Dada, karibuni mkae. Kwanza leo nilikuja kuona Mwajuma anapofanyia biashara. Na watu wengi wanapenda kushiriki harusi. Wengi kweli kweli, wengine ndio hao mnaoona hapo. Wamekuja tuko nao. Karibuni sana. Kwa hiyo mwenyekiti, mheshimiwa diwani, leo tunaunda na kamati za maandalizi, lakini vile vile tupange sasa wiki ijayo wapeleke mahari. Kuna wadau wamesapoti mahari ipo, na Mwajuma na Rashid wamefanya mafundisho ya ndoa kule Kisarawe wamemaliza, lakini jana nimepata maongezi na baba yake Mwajuma. Tumekaa, amekuja pale saa 4, tumekaa naye mpaka saa 11 jioni. Kwa hiyo kila kitu kinaenda vizuri, na lengo ni tulikuja kuona Mwajuma anapofanyia biashara ili kuweza kuwasaidia watakapokuwa wameanza kuishi mke na mme, angalau sasa kipato chao kiongezeke kidogo, kwa sababu ukiangalia hiki kibanda mvua ikinyesha hapa wafanye biashara. Na kule ofisini tumeacha kuna mtu ameleta mchele kama maharage kama kilo 60 au 70 nafikiri. Rashid, unafanyia wapi biashara, shughuli yako? Ni hapo hapo. Umejiandaje na ndoa bwana? Mnatembeleana nini? Tulisema hamna kutembeleana. Na walivyokuja kujifanya mafundisho ya ndoa mimi nilikuwa Zanzibar. Kwa hiyo nikasema kila mtu alale kwenye hoteli yake. Lakini hasa bahati nzuri Mwajuma alikuwa anaishi kwa dada yake. Alafu Rashid alikuwa anaishi hotelini. Na walienda wakapima, kila kitu kiko vizuri. Na mheshimiwa shehe wa mkoa ameomba kufungisha hii ndoa. Sasa na huku tutafute uwanja. Tutafanya harusi yetu kwenye uwanja, kijiji chote kishiriki. Kwa sababu Mwajuma na Rashid walipatikana kwenye mkutano wa kijiji, si ndio? Tusiwanyime fursa wananchi kwa shughuli yao. Lakini kitu kingine, kuandaa zile ngoma za Wazaramo. Yaani hii harusi inaenda kienyeji kulingana na mazingira na utamaduni wa Wazaramo. Tusibadili chochote kutiatia doa. Kwa hiyo muungane kijiji mwe kitu kimoja. Mshirikiane, hao ni watoto wenu. Na kama kuna kijana mwingine naye anataka kuoa, tushirikiana hivyo hivyo mheshimiwa diwani. Si ndio? Na kama kuna binti anataka mchumba ajitokeze, Fursa jamani. Tunamsaidia. Na mimi na vijana wangu hawajaoa. Wapo hawana wanawake. Kwa hiyo mnachaguana. Mheshimiwa mwenyekiti, vijana wakioa wanapata utulivu. Na kijana tukawezesha wanapata fursa ya kuimarisha familia. Familia inaundwa na baba. Kwa hiyo tujitahidi tuwasaidie vijana wetu.